Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kitu kimoja ambacho kinakwenda kwa jina la list slicing. List slicing ni nini? Wacha kwanza tuanze kwa kutengeneza faili yetu ambayo tutaitumia kuweza kuoneshana kwa mifano. So, wacha tuite hivyo list underscore slicing. Hivi ndivyo ambavyo inaandikwa .py. Okay, then kwanza tufahamu hii list slicing ni nini. List slicing ni ile njia ya kuweza kuchagua sehemu ya elementi zako kutoka katika listi ambayo upo nayo. Tunafahamu listi inakuwa ina elementi nyingi mule ndani. Nikiongelea element nadhani tunaelewa sote, ni zile values zilizokuwemo katika listi. Sasa pengine wewe unahitaji kuchukua sehemu tu ya ile listi, huhitaji listi nzima. So hapo unaweza kutumia hii list slicing kuweza kufanya hivyo. Kwa mfano, wacha nikuoneshe muundo wake unavyokuwa. Tunakuwa tupo na list yetu, kwa list name. Then tunaweka mabano yetu ya square bracket. Kisha kunakuwa na start, halafu kunafuatiwa na colon na kisha inafata end value. Huu ndio muundo wake. General format itakuwa inaonekana kama hivi. Ingawaje inaweza kubadilika baadaye, tutaona hapo mbele muda sio mrefu, lakini hivi ndio kwa ufupi inavyokuwa hii list slicing. Sasa tufanye mfano ili tuweze kufahamu vizuri. Kwa mfano tupo na listi yetu hapa ya days ambayo ni sawasawa, ndani yake humu kuna siku katika wiki. Kwa tupo na Sunday, lakini pia tupo na Monday, okay, tuko na list yetu ambayo imekusanya siku katika wiki kama hivi ambavyo unaona: Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Okay, so let's say tunahitaji kuweza kuchukua sehemu tu ya hii list yetu. Kwa mfano, nahitaji mimi kuweza kuchukua listi yangu ambayo itachukua hii kuanzia hapa Tuesday kwenda mpaka Friday ama Thursday, ichukue hizi siku tatu tu. Sasa hapo unaweza kutumia list slicing kuweza kufanya hivyo. Kwa mfano, tutengeneze list nyingine ambayo itaenda kuhifadhi hiyo sehemu ambayo tunahitaji kuichukua katika listi hiyo ya days na kuhifadhia humo. Kwa hiyo mfano mid_days sawa na listi yetu ya days, halafu humu ndani tunaweka katika square bracket yetu ile starting ambapo tunahitaji kuanza kwenda kuchukua, na kumbuka inakwenda kwa index. So hakikisha unazingatia index. Kwa mimi nahitaji kuanza kuchukua hapa katika hii siku ya Tuesday, nitaweka 2, then colon inafuata. Kisha nahitaji kufika hadi sehemu gani katika hii listi ya days kuchukua? Mpaka katika Thursday. So hapo itakuwa ni 5 kwa sababu Sunday index yake ni 0, Monday index yake ni 1, Tuesday index yake ni 2. Ndio hii ambayo tumestart hapa, tunahitaji kuanza hapa. Halafu tunahitaji kuchukua mpaka katika Thursday. Kwa hiyo kama hii ni 2, hii itakuwa ni 3, hii itakuwa ni 4 na hii itakuwa ni 5. Lakini sasa hii inavyofanya kazi kama katika range kule, haichukuliwi hii Friday, yani ile namba ya mwisho mfano 5 haitoweza kuzingatiwa. Kitachukuliwa kile kilichopo kati ya hii 5 hapa kati mpaka kufika katika hii index ya mwanzo ya start ambayo sisi tumeweka 2 hapa, ambayo hii sasa itachukuliwa kama katika range kule. Ile ya mwanzo starting point value inakuwa inachukuliwa, lakini ile ending value kule haichukuliwi, inachukuliwa ile ya nyuma yake. Ndio hicho ambacho kinafanyika hapa. So mimi nikiweka 5 hapa, inaanza hapa 0 1 2 3 4 5, lakini hii ya 5 haizingatiwi, haichukuliwi, zinachukuliwa hizi za nyuma huku. Nadhani utakuwa umenielewa. So baada ya hapo nikiprint mimi hii list yangu ya mid_days, sasa hivi itahifadhi list ambayo tumechukua kutoka katika list hii ya days, ambayo kwa kupitia hii list slicing tumeweza kupata. Sasa wacha tuone run, na kama unavyoona tumepata listi ambayo ina siku 3: Tuesday, Wednesday, Thursday. Okay, kama hivi ambavyo unaona ilivyo display katika output.
So very simple, hiyo ndo list slicing the way ambavyo inatumika. Kwa cha kuzingatia hapa ni hii start na end. Na unakuwa una deal na index, okay? Count una deal na index kwa sababu hii inaanza 0, hii inakuja 1, hii inakuja 2. Na ndo hii 2 tulioiweka na ndo maana ikaanza kutoka hii Tuesday. Then inafuata 3, 4, 5. Lakini sasa katika ile end ambayo tumeweka hapa 5 haichukuliwi ile 5 yenyewe, inachukuliwa 4. Nadhani utakuwa umenielewa. Na ndo hivyo ambavyo ukihesabu ukianza kucount 1 2 3 4 5 basi hii ndo inakuwa ya 5. Lakini kwa vile tunafanya kazi na index na ndo maana unakuta hii ya huku haichukuliwi, kwa hiyo zinachukuliwa hizi ambazo zimo hapa. Nadhani utakuwa umenielewa. Kama kuna sehemu ambayo pengine ukunifahamu vizuri utaniambia katika sehemu ya comment ili niweze kukuelewesha. So very simple, hiyo ndo list slicing. Kama unahitaji kuchukua sehemu ya list yako unaweza kufanya hivyo. Wacha nikuoneshe tena kwa kuweka mfano mwingine hapa. Okay? So tufute huu, sasa hivi tupo na numbers. List yetu ya numbers ambayo imekusanya namba 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Then tunahitaji sisi kuprinti kuanzia namba 2 na 3. Yaani list yetu itoke namba 2 na 3 ya hii numbers. Kufanya hivyo unaweka jina la list yako numbers, alafu ndani ya hizi square unatumia ile list slicing ambao unaanza na starting point ambao sisi tunahitaji kutoa namba 2 na 3 hizi. Kwa hiyo hapa hii inaanza 0 index yake, hii itakuwa index 1. So hapa tutaanza na 1 colon na kisha end value yetu itakuwa ni 3 kwa hapa kwa sababu sisi tunahitaji kutoa 2 na 3. Na ukihesabu kwa index hii ni 0, hii ni 1, hii ni 2, hii ni 3, hii ni 3 ambao ni 4, lakini kumbuka ukiweka katika ile end haitoweza kuchukuliwa ile value ambayo imefika hiyo end value yako. Instead zitachukuliwa zile ambazo zimo kati ya hizo. Maana yake itaanza kuchukua hii ya nyuma yake. So hapa tukiweka 3 sasa hivi na tukiweza ku run programu yetu unaona kile ambacho tumekipata ni 2 na 3. Okay? Hizi ni index. Kumbuka hii 1 itakuwa index yake ni value hii iliyohifadhiwa hapa 2 ambayo ni hii imetolewa. Kwa sababu index inaanza 0, 1, 2, 3. Hii ni 1 kama ulivyoona. Halafu inakuja 2, 3. 3 inakuja kwenye hapa kwenye 4. Lakini kwa nini 4 haijatoka? Kwa sababu siku zote ile end value haitoweza kuzingatiwa, itachukuliwa ile namba nyuma yake. Hifadhi hivyo. So tayari nadhani umeweza kuona mfano wa pili huu. Sasa wacha tuangalie design nyingine ambayo unaweza kuitumia pia ama unaweza kukutana nayo. Kwa mfano, let's say tupo na list yetu ya numbers hii na unahitaji kuweza kutoa list yako ianze kuanzia mwanzo hadi ifike katika value fulani. Zisitoke zote, lakini ianze value ya kwanza kabisa. Jinsi ya kufanya hivyo, una uwezo hapa ukafuta ile starting value. Ikawa kama hivi, hakuna namba yoyote, alafu ukaweka colon na baada ya hapo ukaweka ile end value ambayo index ya end value 3 ambayo hapa inafika hadi hapa, lakini kumbuka 4 haitochukuliwa, maana yake zitatolewa hizi huku 3, 2 na 1. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kutumia end pekee bila ya kuweza kuweka start value. So kwa mfano nikirun sasa hivi hapa, umeona tulichokipata, tumepata 1, 2, 3. Imeanza mwanzo kabisa kwa vile hatuja specify starting point iwe wapi, basi ikaanza mwanzo kabisa katika index ya 0 ambayo ikaanza 1, 2 hadi kufika katika hii end ambayo tumeiweka hapa katika index ya 3, lakini kumbuka haitoweza kuzingatiwa ile pale ambapo imefikia, itachukuliwa ile ya nyuma yake ambayo ni 3 hii. So nadhani umeweza kupata na hiyo concept ambayo unaweza kutumia hapa bila ya kuweka start value. Lakini pia sio hivyo tu, unaweza ukawa hujaweka end. Okay, kama hivi ambavyo unaona end hakuna, lakini start ukasema ianze index ya 2. Na index ya 2 hapa katika hii list yetu ya numbers, hii ni 0, hii ni 1, hii ni 2, maana yake inaanza 3. Hadi end hatuja specify value, maana yake itaenda hadi mwisho. Kwa hiyo itaanza value ya 3 then itamalizia na list yetu. Kwa mfano acha niweze kurun. Umeona imeanza 3, 4, 5.
Imeanza ile start value yetu tulioweka index 2. Ukiangalia index 2 ni hii 3 kwa sababu hii ni 0, hii ni 1, hii ni 2. Yaani list ili uweze kufanya nayo kazi vizuri, hii index, issue ya index uifahamu vizuri sana the way ambapo list inafanya kazi kwa kupitia indexing. So nadhani umeweza kuona tayari hapa tumeweza kuweka start value lakini end hatukuiweka. Kwa hiyo kama hujaweka list yako yote itaweza kumalizia hadi mwisho. Ukiachilia hapo pia kuna njia ambayo huspecify start value wala end value. Unadhani hapo kitatoka kipi? Hapo itakwenda kutoka list ambayo imekusanya elementi zote zilizomo katika hiyo list, kwa sababu huja specify end value wala start value. Kwa hiyo itaenda kutolewa list nzima. Lakini pia ukiachilia hapo kuna step, kama katika range kule sisi tulikuwa tuna step, na hapa katika hii slice list slicing basi pia tupo na step. Kwa hiyo mwanzo itaanza ile start. Mfano wacha tuanze na starting yetu 1, kisha itafuata end, leta tuweke 3, na baada ya hapo inafuata colon na inamalizikia sasa na step value yetu. Kwa hapa let's say tuweke 2, lakini wacha tuongeze hii list yetu kujuu 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Na hapa katika end wacha tuweke ifike 8. Kwa hiyo sasa itaanza 1, kumbuka index 1 yetu ni hii 2. Halafu itakwenda mpaka 8. Index ya 8 ni ipi hapa? Tukianza kuhesabu, hii ni 0, hii ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Sasa hii ndo 8 imefika hapa kwenye 9. Maana yake zitatolewa hizi zote kuanzia hii 8 hadi 2, hizi zitakuwa ndio output zetu. Lakini sasa hapo ukiangalia huku tumeongeza value nyingine ambayo ni step value. Maana yake itaanza kuacha step ya 2. Kwa hiyo itaanza kutoa hapa starting value yetu ambayo ni 2, then itaacha katika 3 itatoa 4, itaacha 5 itatoa 6, itaacha 7 itatoa 8, itakuwa imemaliza. Kwa hiyo acha tuweze kurun tuone kile ambacho tunaongelea hapa. So kama unavyoona imeanza 2, 4, 6, 8. Na yote hii imesababishwa na hii step value ambayo tumeiweka hapa. Kama kule katika range the way ambavyo inafanya kazi, na huku katika slicing ni kama vile. So ukiachilia pia njia hiyo, una uwezo pia kutumia negative indexing. Tuliweza kufahamishana tulipokuwa tunaongelea kuhusiana na indexing kuwa kuna negative indexing ambao kama unakumbuka inaanza huku mwisho mwa list yetu, huku upande wa kulia wa mkono wetu, ambapo hiyo inaanza na -1, haianzi na 0. Negative indexing. Kwa hiyo mfano unahitaji kuweza kustart -5. Kumbuka -5 inaanza huku. Hii ni -1, hii ni -2, hii ni -3, hii ni -4, hii ni -5. Kwa hiyo itaanza hapa 6. Na kama huja specify end value, maana yake itamaliza mpaka mwisho, ambapo itaanza hapa na kumalizia na list yetu hii yote hadi kufika mwisho. So hapa nikiprint, unaona output iliyotoka imeanza 6, 7, 8, 9, 10. Tumetumia tu start value ni -5. Kumbuka negative inaanza kucount huku mwisho, ambayo inaanza na -1, -2, -3, -4, -5. Ya ndo hivyo ambavyo inafanya kazi. So nadhani umeweza kujifunza kuhusiana na hii list slicing, na kama kuna sehemu ambayo pengine utakuwa hujanielewa vizuri, unaweza ukaniambia katika sehemu ya comment, tukafahamishana vizuri zaidi na kila mmoja wetu apate kufahamu. Lakini natumai utakuwa umepata concept japo kidogo kuhusiana na hii list slicing. Sina la ziada katika video hii ya leo. Ningeomba like video hii, subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe, na vile vile share na wengine wapate kujifunza. Mimi na wewe tukutane katika video ijayo, tutakuja kuendelea na kujifunza kitu kingine ndani ya listi. Asante.